Vipi, hujambo? Karibu uweze kupata habari zetu za hivi leo. Nurdin Haji, Director of Public Prosecution, sasa ameanza kumjibu Rigathi Gachagua kwa kuweza kuheshimu wito alioweza kutoa. Rigathi Gachagua alisema kwamba bwana Nurdin Haji ni chanzo na ni mmoja ambaye amefanya serikali ya William Samoei Ruto inaendelea ama it is lagging behind. Karibu uweze kupata habari ambazo zimeweza kushtua zaidi hii leo. Nurdin Haji sasa ameweza kuandika barua ambayo imeweza kuwa na majibu ya kuweza kumtumia ama kuweza kumjibu naibu wa rais bwana Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba bwana Rigathi Gachagua alikuwa amemshtumu Haji kwamba the NIS service ndiyo imeweza kufeli William Samoei Ruto baada ya maandamano makubwa kuweza kushuhudiwa katika maeneo mengi mbalimbali zaidi kwenye taifa letu la Kenya. Kumbuka pia kwamba bwana Nurdin Haji akimjibu Rigathi Gachagua kwenye barua hiyo ameweza kutaja kwamba Rigathi Gachagua ndiye ameweza kushindwa wajibu wake kutekeleza kama naibu wa rais kuweza kumsaidia rais kwenye matakwa na mustakabali na utendakazi wake mwafaka maalum na maradufu. Subscribe.